Bro, acha pressure bro, focus mse. Bro, usimpandishe mori mse, take you, usimpandishe asira. Mini mse nisha vote, fan fave, nisha vote. Unajua ukisha vote, unataka kujua nana atachaguliwa. Mini mse nataka kufocus saizi. Kesho ni basman pale hivyo na DJ Xusi. Focus bro. Kujua kama tatu anago through, nataka kujua kama breeder anago through. Mini mse na focus, na midi bila kustaga, unacheki. Focus, nataka kujua female artist of the year, rising star of the year, catchphrase of the year. Bro, nataka kujua kama wakandela ame go through. Mtu wangu sika. Focus mse, focus. Matatu wanakuja po mpima very fast. Nata kuja kama pia wanapeana genget on love. Kutoka utoke hapa jana. Nimeka hapa na hizi nguo zako sijanua. Mekuwa niki focus bro. Kwa nulia nguo nini? Focus mse, focus. Nata kuja nata chakuliwa. Mekuwa niki focus bro. Usi nifote hivu bro. Sezi mina focus mse. Sezi mina nipigia kilena na focus.